tofauti, lakini sisi sio kwa sababu tumekuwa wema zaidi ama labda sisi ni wenye haki zaidi ya wengine, bali ni kwa neema yake ametujalia sisi. Na pia hatuwezi sema sisi ni bora sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu ana njia yake ya kudhihirisha na kuonyesha neema yake kwa watoto wake wote, wawe wenye dhambi wasiwe wenye dhambi, Mungu huwaruhusu waweze kuishi. Unajua mpendwa, wengi wameshika dhana nyingine kwamba vitu vibaya vibaya zinafanyika kwa watu waovu. Na leo hii ningependa kuwakumbusha kwamba Mwenyezi Mungu hawezi taka mambo mabaya yaweze kutendeka juu ya mtu yeyote. Wala mwenye dhambi akiingia katika shida haimpendezi Mungu pia. Ndio maana katika hali hii mambo yote yana makusudi. Kila mmoja anawekwa katika mitihani ya magonjwa na maumivu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ili kwamba aweze kudhihirisha ujumbe fulani ama aweze kupata nafasi ya kuweka katika mitihani, ndiye angalie jinsi gani watakavyosimama. Kwa hivyo mara nyingi wanadamu wanakosa kumwelewa Mwenyezi Mungu. Wacha nikusaidie na mfano moja. Mambo mabaya mabaya ambayo yalitendeka kwa watu wa Mungu. Kuna mtu mmoja aliyeitwa Daudi, aliyekuwa mfalme wa pili wa Israeli. Daudi alikuwa mtu mkamilifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini ukiangalia jinsi Daudi aliwekwa mafuta na Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe ndiye akamchagua. Lakini ili Daudi awe kiongozi wa Israeli, haikuwa raisi. Sikia. Haikuwa raisi ili Daudi aweze kuwekwa kama mfalme wa Israeli. Alikimbia mara nyingi na Sauli alitafuta kumuua mara nyingi sana. Mungu aliruhusu aweze kupitishwa katika hali hiyo. Kwa sababu gani? Na unajua Daudi hangekaa vizuri, hata Sauli angemuua tu. Nakumbuka siku moja wakati Sauli alimuita akaingia katika ufalme wake, akaanza kumchezea ngoma vile alivyokuwa anajua kuimba na ana ustadi wa kucheza. Akacheza cheza, lakini hakujua kwamba Sauli kumbe anatapanga kumuua. Akachukua mkuki akamrushia Daudi, karibu impate Daudi. Na mwanaye Jonathan ndiye alikuwa anamsaidia Daudi sana. Na katika hali hiyo ndio tunaona haikuwa rahisi kwamba Daudi afanye nini? Awe kiongozi. Kwa nini? Kama Mungu ndiye alimchagua. Kwa hivyo wapendwa, mahali zingine ngumu ngumu Mungu anaruhusu iweze kumpata mwanadamu, ili kwamba mwanadamu aweze kumjaribu, aweze kuweka mitihani kwako, aone kama umetosha kuwa Mkristo. Aangalie kama wewe umetosha kuwa kiongozi wa kanisa. Aangalie kwamba wewe umetosha kuwa mume wa mwanamke. Aangalie kwamba wewe umetosha kuwa mke wa mwanaume. Kwa hivyo mambo yote Mungu anakusudi na anayafanya kwa makusudi yake. Leo nataka kufanya uchambuzi wa Biblia ama mahubiri fupi yanayohusiana na tabia zetu. Leo hii dunia imeharibika, hasa ikifika siku ya Ijumaa. Unaona watu wanagaagaa barabarani, watu wanatembea kwamba wamelewa, watu wanaenda kukaa sana katika vyumba ambavyo vimejulikana kama ni za mvinyo. Na katika njia hii nikapata swali moja kwamba je, Mungu anapendezwa na ulevi? Nataka kuzungumzia ulevi. Ni kitu ambayo imefanya wanaume wengi awaja wajibika katika manyumba zao. Wanaume wengi awaja kuwa kama wanaume katika manyumba zao kwa sababu ya ulevi. Na ulevi, kuna ulevi aina nyingi. Hii ni shida ambayo hata serikali imetenga wizara moja ambayo inashughulikia mambo ya ulevi. Na wanalipa hao watu kwamba waweze kusaidia watu. Lakini bado watu ni walevi, watu wanalala kwa, wengine wanaukufa katika ulevi zao. Wengine wanavuta sigara ambayo inajulikana kama nyasore kwa Wajaluo, ambayo ni bangi. Wengine wanaweka vitu vingine chini ya ulimi ambayo inaitwa kuber, ilitoka India.
wengine wanavuta vitu tofauti tofauti, wengine wanajidunga na cocaine, wengine wako na aina tofauti tofauti na ule, ya ulevi. Na chanzo cha mambo kama haya sikia ni kwamba mwanadamu kila mara anapokumbwa na shida anatafuta njia ya mkato ya kutoa shida yake. Na hiyo ndio maana wengine wanaingia katika ulevi. Mtu anasema kwamba mimi sina guts, yani anasema sina ujasiri kama sitavuta hii nyasore yangu ama hii bangi yangu. Mtu anasema mimi siwezi hata fanya kazi ile ambayo nafanya ambayo ni ngumu bila kutumia dawa yoyote. Kwa hivyo shida tofauti tofauti zinawafanya wanadamu wanaingia katika ulevi, na katika hali hii ulevi inakuja ina affect akili zao na mwili yao kiasi cha kwamba hawawezi fika mahali wakasikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Unajua Mungu alivyotuumba, alituumba kwamba kila mara tuweze kumsikiliza. Lakini shetani akajua kwamba akiwekea mwanadamu shida, wengine watatafuta njia za mkato ili waweze kutoa shida zao. Na hii ndio inafanya wengi wanaingia katika ulevi. Vijana pia wanajidanganya. Mtu mmoja ambaye anajua mambo ya ulevi anaenda anadanganya vijana, anawaambia kwamba unajua ukivuta sana utakuwa mwerevu kushinda wale wa shule. Na hii ni udanganyifu ambayo inafanana na ile ambayo shetani alimpa Hawa katika bustani la Edeni. Kweli. Kwa hivyo ndio tunaambiwa leo, nataka kuzungumzia ulevi kwa njia hii. Kwamba si mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwamba mwanadamu atembee katika ulevi. Kwa sababu unapokuwa katika ulevi, mambo kadha wa kadha hufanyika kwako. Na ulevi ama mlevi ndiye mtu ambaye Mungu ameandika bayana kuhusu yeye. Mpaka Mungu ameandika mtu ambaye amelewa anakaa namna gani. Leo hii utasikia vitu gani zinafanyika. Kwa nini Mungu anasema apendi ulevi? Na ni wapi Mungu anasema watu wasilewe? Mambo ya Walawi 10 aya ya 9. Mambo ya Walawi. Na kabla tuende sana tuombe. Baba wetu aliye mbinguni, tunalitukuza jina lako kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetukirimia bure chini ya jua. Tumesimama hapa kwa uwezo wako na kwa neema yako. Kile ambacho tunaomba ni kwamba tutakapoendelea katika mafundisho, nena maneno ambayo itaokoa watoto wako. Tunaishi katika nyakati za hatari, shetani anataka kumaliza dunia hii. Saidia watoto wako kupitia kwa mafundisho hii, na ni katika jina kula Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Amen. Sasa kama wewe umeathirika na ulevi, songa karibu usikie. Ni makusudi gani ambayo Mungu wako nayo juu yako? Je, unachukiza Mungu ama unampendeza Mungu? Na ni jinsi gani utakavyotoka katika ulevi? Nitapeana mpaka mashauri kwa wale ambao wameathirika na ulevi. Kitabu cha Mambo ya Walawi 10 aya 9. Mambo ya Walawi 10 aya 9. Kuna wengi ambao wanasema kwamba Biblia haijakataza ulevi. Sikia vizuri. 19 Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi 19 inasemaje? Inasema, "Hey, usinywe divai wala kileo chochote." Usinywe divai wala kileo chochote. Waachia hapo. Naam. Wakati umekunywa mvinyo ama kileo, ni nini ufanyika? Ndio tunataka tujue madhara ya pombe ama ulevi kwa mwanadamu wa kawaida ambaye Mungu aliumba kwa sura yake na kwa tabia yake. Aendelea mtumishi sasa. Inasema hivi. Wala wanao pamoja nawe, hapo mwingi hapo ndani ya hema ya kukutania. Yes. Ili kwamba kundradhi. Hapo ndio natafuta mtumishi hapo. Inasema hivi. Ili kwamba msife. Naam. Kwa hivyo ulevi inafanya nini? Inaleta kifo. Inaleta kifo, na kuna wengi wamekufa katika ulevi ambayo imekuwa kifo ambayo haikupangwa na Mwenyezi Mungu. Kuna vifo vingi ambazo zinafanyika katika ulimwengu ambazo hazikupangwa na Mwenyezi Mungu. Mwanadamu hujichagulia akamaliza maisha yake mapema kabla ya siku zake za kufa, kwa sababu ya ile uchaguzi ambayo anafanya. Unajua mara nyingi wanadamu wanaingia katika shida alafu anasema unajua Mungu alipanga hivyo. Mungu apangii mtu ubaya, na Mungu hawezi letea mtu vibaya. Katika kitabu cha Yakobo 1:13.
Yakobo moja kubile tatu. Inasema namna gani? Unajua kuna wengi sana mtumishi naam ambao wanapenda sana kuingia katika shida alafu baadaye wanasema kwamba unajua Mungu analeta. Mungu ndiye analeta. Mungu ndiye anaua. Mungu ndiye anaua. Hebu sikiza. Inasema hivi Yakobo moja kubile tatu. Inasemaje mtumishi? Inasema mtu akijaribiwa ajaribiwapo. Mtu anapojaribiwa asiseme ninajaribiwa na Mungu. Asiite jina la Mungu katika hiyo jaribu. Naam. Ehe. Maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu. Mungu hawezi kujaribu mtu ama kujaribiwa na maovu. Wala yeye mwenyewe amjaribu mtu. Hawezi jaribu Mungu. Kuna wale wanajaribu Mungu wanasema Mungu atanilinda. Hata akienda katika ulevi anasema wacha mimi nifanye tu, Mungu anajua, Mungu atanilinda nayo. Kweli. Hapo ni kujaribu na jaribu Mungu. Inazidi kusema. Inasema. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Sikia. Huko akivutwa na kudanganywa, anavutwa na anafanywa nini? Na kudanganywa. Alafu ile tamaa kisha kuchukua mimba, uzaa dhambi. Uzaa dhambi. Na ile dhambi kisha kukomaa, uzaa mauti. Kwa hivyo tunaona hatima ya kudanganywa ni nini? Kuongozwa na tamaa. Walevi wote wanaongozwa na tamaa. Wanatamani kuwa kama sio walivyoumbwa. Kuna watu ambao ni waoga sana kabla alewe, lakini akishalewa ndiye anapata nguvu ya kutusi watu hapa na hapa. Hapo ndiye anasema ndiye atapata nafasi na nguvu na mamlaka ya kusema hata mambo mengine, kuambia mtu ukweli. You don't have to go into that. Okochu noninya kibedi ya kongoko kiwacha dira. Mungu ametuumba katika hali ya kufanya vile anavyotaka. Ukisimama kwama kama mwanaume au mwanamke. Unajua kuna wanaume wengi ambao hawezi angalia, hawezi ongea na wewe akiangalia wewe uso hivi. Ukiangalia yeye uso anaangalia chini. Na watu kama hao ni shida. Ni watu waovu. Ukitaka kujua mtu mbaya, ndio maana polisi wanashika watu. Anajua kati ya watu wengi anakuja anashika mtu mmoja. Kwa sababu mtu mkora anajulikana ukimwangalia uso anaangalia chini. Kwa hivyo ulevi ni hali ambayo wanadamu wanatumia kujificha wasikutane na reality, wasikutane na maumbile na kawaida ya maisha. Mahali maisha imewaweka hawataki. Ndiyo wanaingia katika ulevi. Na si mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana nasema ili usikufe usilewe. Wakorintho wa kwanza 6:9. Walevi hawaendi mbinguni. Wakorintho wa kwanza 6:9. Na mimi sisemi kwamba mimi ndio na hukumu. Inasema na kusomea Biblia uelewe. Kama wewe ni mtu wa kuokolewa utaokolewa. Kama wewe ni mtu wa kupotea utaendelea kulewa na utapotea hivyo, na sisi tutakuwa tumenawa mikono. Inasema dhambi zako zitakuwa juu yako. Sema. Inasema hawa mjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu. Mungu anatoa orodha ya watu ambao hawataenda mbinguni. Wadhalimu, msidanganyike, msidanganyike. Washerati hawataurithi ufalme wa Mungu. Watu wa usherati pia waendi. Waabudu sanamu, wanaoabudu sanamu hawaendi. Wala wazinzi, wazinzi hawaendi. Wala wafiraji, wala wafiraji hawaendi. Wala walawiti, walawiti hawaendi. Wala wevi, wezi hawaendi. Wala watamanio, wanaotamani hawaendi. Wala walevi, walevi pia hawaendi. Wala watukanaji, wanaotukana watu hawaendi. Wala wanyang'anyi, wanyang'anyi pia hawaendi. Naam. Kwa hivyo wapendwa, sikia orodha hiyo. Nataka tuchukue hii ya walevi. Walevi pia hawaendi. Kwa nini? Madhara ya pombe katika mwanadamu ni kwamba inazuia mwanadamu kufikiria vile anavyotaka, anavyostahili kufikiria. Kweli mwalimu. Ndio maana Mungu anasema hata tukae mbali na walevi. Unajua hivyo? Tuende kitabu cha Methali 23:20. 23:20 mwalimu, aya nzuri hiyo. Inasema namna gani? Mtumishi nipe habari. 23 mwalimu wangu, aya 20. Kitabu ni ya Methali. Inasemaje mtumishi? Inasema hivi. 23 Methali aya 20. Nipe. Inasema usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo. Unasikia? Usiwe miongoni mwao. Unajua kuna watu hawakunywi pombe, hawalewi, lakini marafiki zake wote ni walevi. Naam. Biblia inasema usiwe, usiwe miongoni mwao wanywao divai, wanaokunywa divai na kufanya nini? Na inazidi kusema kwamba tena, tena wala miongoni mwao walao nyama kwa pupa. Wanaolewa ndio wanakula nyama kwa pupa. Kukula nyama kwa pupa ni kuenda kuchoma taska na nyama. Taska baridi na nyama. Kweli mwalimu. Na hata wakuli ugali, unajua hiyo ndio pupa ambayo Biblia inazungumzia. Mbuzi mzima, wanaume wawili wanakunywa
kreti mbili ya pombe na mbuzi moja wanakula peke yao, watu wawili. Ulafi ya hali ya juu. Na ndio maana tunaonywa katika nyakati hizi za mwisho kwamba hebu shikilia tu hapo, tutarudi hapo aya 29, lakini tuende kitabu. Mwalimu, acha nikuongeze aya moja kwanza. Ongeza basi. Kitabu ni Hosea 4:11 inasema hivi. Inasema uzinzi na divai na divai mpya uondoa fahamu za wanadamu. Uondoa fahamu. Asante mtumishi, nilikuwa natafuta hiyo hata nilikuwa nakujia hapa. Asante. Kwamba huondoa nini mtumishi? Fahamu za wanadamu. Mambo mawili. Uzinzi ambao ni ndio maana ukienda kwa baa unapata wanaosavu, wanaopeana pombe pale ni wanawake warembo, na wao ndio wanaweka upombe, kwa sababu shetani anataka watu wote duniani wasikue na fahamu zao, wafanye tu dhambi vile wanavyofanya, waendelee kuzini na kufanya dhambi na kula nyama. Hizi vitu vitatu ziende kuondoa wanadamu katika Kristo. Mwalimu, naam. Na wanaouza pombe Isaya 5:11. Hata tuanzie Habakuki 2:15. 2:15, nipe haya mtumishi. Kitabu ni Habakuki 2:15. Hey. Inasema hivi. Ole wake yeye ampea jirani yake kileo. Kuna watu hata ni wagema wa pombe. Unajua muuza pombe anaitwa mgema. Hey. Kwa hivyo wewe, wao wanauza pombe lakini wao hawakunywi. Kweli. Na hata watoto wake anafukuza mbali wasikaribie. Kweli. Sasa inamaanisha nini? Ndio nilipata kisa nyingine hapa Nairobi, si hata Nairobi, ni huko Meru, kwamba walevi walienda kunywa pombe, ilikuwa ni saa 7 mchana, lakini vile walivyoendelea kulewa, mlevi mmoja wao akaanza kusema kwamba simuwashe taa bwana. Mbona mnazima taa bwana? Hatuoni. Anasema hivyo na ni saa 7 mchana. Kumbe pombe imeanza kumkata macho, aoni. Pombe imeanza kumletea upofu sasa. Unashangaa na yeye saa 7 mchana mwanaume anasema eti washa taa. Aoni. Na hivyo ndivyo wengi wamepofushwa na wameuawa na pombe. Na hata watu wanaona tu, hawajali, wanalewa tu. Kila asubuhi wakiamka wanarauka kwa pombe. Rudia pale umalize. Inasema Habakuki 2:15. Ole wake yeye ampea jirani yake kileo. Ehe. Wewe utiae sumu yako. Kwa hivyo ndani ya kileo. Kwa hivyo ndani ya kileo kuna nini mtumishi? Samahani. Kuna sumu inawekwa katika pombe. Ndio mwalimu. Endelea. Ndio maana wengine wanasema iwashwe taa saa 7 mchana na jua inawaka kabisa. Endelea. Inasema kwamba ili kutazama uchi wao. Kwa hivyo kume madhumuni ya watu ambao wanapatia wenzao pombe ni kwamba waone uchi wao. Na sana sana hii inafanyika kwa wanawake. Wanawake walevi wanafanyiwa mambo mbaya sana. Kuna wanaume wanaenda tu kwa mvinyo kuenda kutafuta wanawake ambao wanalewa. Mwalimu, mwanamke akishalewa manguo zake zote, hata ukifanya nini, hata ajali. Aski. Mwalimu, atukumaliza hii aya. Maliza hiyo aya. Wacha tumalize hii aya ya Methali 23. 23 enda 29. Wacha tumalize hii aya mwalimu. Hey. 23 mstari wake wa 21 nasema hivi. Hey. Wacha nianze 20. Usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo. Uh-huh. Na miongoni mwao walao nyama kwa pupa. Uh-huh. Kwa maana mlevi na mlafi ni marafiki, sikia. Huingia umaskini. Wanaingia wote umaskini. Na utare ya pombe ndio. Na utepetevu mvika mtu nguo mbovu. Kwa hivyo wanaanza kuwa watepetevu, yani idlers kwa njia nyingine. Ndio maana ukitembea Kenya hata hii town wanaokuwa idlers wengi ni walevi. Kwa sababu gani? Akiajiriwa katika kazi anaharibu kazi yake na pombe. Sasa anabaki anavuta mkokoteni, baada ya kuvuta mkokoteni amepewa pesa kidogo, anaenda analewa yote. Kweli. Anaingia nyumbani kama amelewa, hana hata chakula ya watoto. Ndio hali ya utepetevu ambao Biblia inazungumzia. Maliza, alafu ende 29. 29 nimemaliza mwalimu. Haya, sikia sasa kwa nini Mungu amechukia ulevi. Inasema ni nani apigaye yowe? Sikia, ni nani anapiga?
1, 2, 1, 2. Sawa. Ni nani apigaye yowe? Yani mtu ambaye anapiga kelele. Ni nani aliaye ole? Ni nani analiaye ole? Au analia ole? Ni nani mwenye ugomvi? Nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye mguno? Mwenye mguno ni mtu ambaye ana hali hasira pasipo kuchokozwa. Ni nani aliye na jeraha zisizo za sababu? Hebu sikia, jeraha yani yeye amekasirika bila sababu. Endelea. Ni nani aliye na macho mekundu? Nani aliye ati? Ni nani aliye na macho mekundu? Tunajulikana kwa macho mekundu. Inasema hivi. Endelea. Ni wale wakao sana kwenye mvinyo. Wale wanaokaa sana katika ulevi. Waendao kutafuta divai iliyochanganyika. Wanachanganya divai. Unajua siku hizi kuna zile dispenser ya pombe imekuja siku hizi. Ndio. Ambao wanachagua red inachanganywa na hii na hii na hii. Alafu ndio mtu anakunywa. Hatari. Ole wao. Biblia inasema wale ambao wanaenda kuchanganya pombe na kuchanganya divai. Endelea. Inasema usitazame mvinyo iwapo ni nyekundu. Sana sana wine red, red wine ama pombe ya nyekundu ndio ya bei ghali. Wanaita sijui Hennessy, wanaita sijui Heineken. Majina mzuri mzuri. Yaani moja unaweza pata hata ni 7,000. Naam. Tunajua. Tunazijua. Endelea. Inasema kwamba hey, usitazame mvinyo iwapo ni nyekundu. Iwapo ni nyekundu sana sana hiyo litiapo bilauri rangi yake. Sikia, hapo ni advertisement. Ishukapo taratibu. Hiyo ni advertisement ya pombe. Inasema usiangalie. Mwisho wake? Mwisho wake uuma kama nyoka. Inauma kama nyoka. Uchoma kama fira. Uchoma kama fira. Tulia kidogo mtumishi yangu. Naam. Inamaanisha kwamba ukienda kwa walevi sana sana wale ambao wanakunywa hii ambayo inaitwa Smirnoff ama wanaokunywa chang'aa, akiteremsha anasema ni flash, wanaita flash. Ukikunywa hivi unasikia anasema inachoma tu. Inachoma ikienda. Kwa hivyo hiyo Biblia inajua na Mungu anajua. Endelea. Inazidi kusema, hey, mwisho wake uma kama nyoka. Mwisho wake uma kama nyoka. Uchoma kama fira. Uchoma kama fira. Macho yake yataona mambo mageni. Macho yake itaona mambo mageni. Moyo wako utatoa yaliyopotoka. Sikia, sikia, mambo mageni ambao wanaona ni gani mtumishi? Unajua, wacha niwapatie hadithi. Mlevi, unaona hapa njia ya kuingia Dandora hapa. Inaweza kuwa labda hata hajaona mtu yeyote. Inaweza kuwa hajaona mtu yeyote, lakini ile kisiki ambayo anaonaga kila siku, hiyo siku akikuja anaona hiyo kisiki ni mwanadamu. Anaona akiinama hivi chini kidogo, anaona kisiki pia inafanya nini? Inainama. Anapoenda side anaangalia vizuri, anaona inainama pande hii. Anaanza kusema nimekuona. Anasema amekuona. Na kumbe hiyo ni kisiki ama ni kifaa ambacho kimekuwa kikikaa pale katika muda mrefu. Na amekuwa akipita katika barabara ile. Ndiyo mambo mageni ambao watu wanaona. Jambo nyingine, mara nyingine walevi na mambo yao ya uasherati, anaenda anaona mwanamke mwingine ni mrembo sana akiwa katika ulevi. Anamchukua, lakini inapofika asubuhi pombe imeisha kwa macho. Anajidharau. Anaona tena yule si mrembo tena. Ndiyo mambo mageni ambayo Suleimani anazungumzia. Inazidi kusema mwalimu. Inasema? Naam. Utakuwa kama lalaye katikati ya bahari. Ehe. Au kama yeye azisinziaye juu ya mlingoti. Ehe. Utasema, ehe, wamenichapa wala sikuumia. Anasema walinichapa lakini sikusikia. Wamenipiga wala sina habari. Yaani hata watu wamekupiga ujui. Nitaamka lini? Ehe. Nitazidi kutafuta. Anasema unajua nililewa jana lakini lazima nitoe nini? Lock. Atoe kufuli. Kumbe hata wao wanajua kwamba wanaokunywa mvinyo ni watu ambao wamefungwa na kufuli. Mwalimu, kwa hivyo asubuhi lazima arauke tena aende kufunga. Isaya 5:11 inasema hivi. 5:11 na 12 na 22. Ole wao. Ole wao. Waamkao asubuhi na mapema. Wanaoamka asubuhi na mapema, asubuhi na mapema wanaamka kwa sababu wako na hangover. Wanatafuta mvinyo lock asubuhi. Wapate kutafuta kileo. Watafute kutafuta leo. Kufanya nini? Wakitafute kileo. Waamke kutafuta kileo. Wakishinda sana hata usiku wa manane. Wanakaa huko hata usiku wa manane. Leo hii hawawezi kwa sababu ya curfew. Mpaka mvinyo. Mpaka mvinyo.